Nominated for the position of County Governor for Kirinyaga County. Kwanza ni shukrani kubwa sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amefanya tukafikia siku ya leo. Na leo tumekuja hapa IEBC na tumefurahi sana kwa sababu kila kitu kimeenda vile inatakikana smoothly na kulikuwa na hitilafu yoyote, na sasa tumepewa certificate ya kuania kiti cha gavana wa Kirinyaga County.